Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, I'm called Sheikh Makbul Yusuf Jerry Obiambo. First of all, I was a Christian, Seventh-day Adventist, and I reverted to Islamic religion. Okay, I faced many challenges, including dropping out of college. My uncles rebelled with me. I faced so many challenges. I was beaten, I was taken to the hospitals. If you look at my head here, there are scars behind my head, but Alhamdulillah, I said that after kutamka shada, wakalu la ila ila la Muhammad Rasulullah, sitawai rudi nyuma. Na kwanzea siku hiyo, mtuka niwaeleze ya kwamba sijawai lala njaa. Hata walichukua kila kitu, nini. Bado niko na nia siku moja, alhamdulillah, vitu zitakuwa shwari, na dini ya Kiislamu lazima litembee, hatutarudi nyuma. Sasa tuwaomba kila bukrata wa Shia jamini mulete tu mafunzo, maulama wakuje kwa ground watusaidie ili dini ya Islamu iendelee. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.